Mimi ningependa kusema hivi. Tumeona sasa serikali yetu ya Azimio tumeanza kuona light at the end of the tunnel. Jana tumeona bei ya unga imeshuka chini. Kwa sababu Raila alisema lazima ishuke chini. Na sisi tunajua baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kuwa na maendeleo hapo. Baba amesema mambo ya devolution, we are going to move from 15% hadi 35%. Ili tuwe na maendeleo hapa Malava na maendeleo hapa Kakamega. Malava hoi! Hasa watu wangu wa Malava, nataka ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 kura ya urais tunapatia Raila Amolo.